mtazamaji wa CELEB Africa TV. Ni mimi Tiromi nikiripoti kutoka hapa airport. Kama unavyoona huo ni msafara wa Yanga, mabingwa mara 28 wakiwa wametoka jana kucheza na Mbeya City na kitoa draw ya goli moja kwa moja na wakakabidhiwa kombe uwanjani. Sasa hivi unavyoona ndo wanarudi na hizo ndo shamla shamla za kushangilia ubingwa wa 28. Hawa wanajiita wenyewe ni Yanga Africans, mabingwa wa muda wote. Kama unavyoona huyo ndo wasindikizaji hapo, kuna pikipiki kwa ajili ya usalama, wako safe. Na gari liko pale, wachezaji wa Yanga wakiwa wamepanda juu kabisa pale ya gari, na pembeni unaona ni walinzi tofauti tofauti. Huo ndo msafara wa Yanga Africans. Nafikiri nitaendelea kupa update, naomba ukae karibu na CELEB Africa TV. Naitwa Tiro. Haya mtazamaji wa CELEB Africa, msafara unaanza kuondoka taratibu. Unaona msafara huo taratibu unaanza kuondoka. Na wana habari kadhaa wako hapa. Mtazamaji wa CELEB Africa, hawa ndo mabingwa wa mara 28 kiwa msafara wao unaondoka. Karamu. Wakiwa wamesimamisha pale ni ngao ya hisani, jumla ya makombe yote waliokuwa nayo wana ngao ya hisani pale. Yes. Maji wa CELEB Africa. Wachezaji waweze kushuka na viongozi waweze kushuka.